Wa ndugu zangu, sikiliza tena niwaambie. Hakuna kitu kizuri duniani mzima kama vile njaa. Njaa ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kiunamna gani? Njaa inaweza kutuma utafute kazi na utakitumika kupitia njaa. Lakini ungekuwa unashiba, hawezi tumika na unashiba. Juu kuinje huku kuna vijana huku ndugu yangu wakipewa tu $50, $100 mpaka zile pesa ziishe ndio atatumika. Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu, kama uko na ile tabia umepata $20, $30, $50, unaacha kufanya kazi. Wala unashindwa kwenda kukazi, unekalea luyengelo banamuke. Frere, siku bitageukaka bina kuona. Sasa njaa ndugu yangu, njaa inaweza kupatia akili ya kwenda kwa bose mwenye pesa. Unamfata, unamunegosi wala unamembeleza akupatie kazi utumike. Purke siku moya na ufanikiwe lengo yako. Pambana ndugu yangu, Mungu akubariki, usiogope, wakati yako iko. Shauri.